siku mbele itakuja kuwa na a protest ya morning, sababu kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo, siwezi nikawaambia. Nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika, I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Hey. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct. Na itawekwa kwa gazeti, and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawataamini. Hata hakuna mtu ataandamana. Mtabaki tu ukiwa mfanya. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions. Those are not dreams. Those are visions. Those are not dreams. Huku mbele itakuja kuwa na a protest ya morning, sababu kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo, siwezi nikawaambia. Nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika, I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Hey. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct. Na itawekwa kwa gazeti, and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawataamini. Hata hakuna mtu ataandamana. Mtabaki tu ukiwa mfanya. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs,
Nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions. Those are not dreams. Those are visions. Those are not dreams.